hii mambo ya one man, one vote, one shilling, we do not agree with it. We shall oppose that particular of a narrative, that particular narrative in our country. We want huyu mbunge kutoka Mandera South. Anatoka huko Mandera. Mandera has a vast, is vast. Kwa hivyo, hatutaki kuweka pesa kulingana na watu. Kwa sababu, ule mtu ambaye anataka rais, alafu atuambie one man, one vote, one shilling. Ataambie nini watu wa Turkana, ambaye inatoshana na nchi tatu ya Burundi, Rwanda na Djibouti. Ataambie nini watu wa Northeastern, ambaye wako na shamba kubwa sana, and they were left out wakati nchi hii ikiendelea. So ile pesa ya equalization fund, sisi tumesema ya kwamba hiyo pesa ya equalization fund itumike kusaidia nchi zingine. Lakini we do not agree with the narrative of one man, one vote, one shilling. Kwa sababu tukifanya hivyo, watu wa Northeastern watasema one man, one vote, one kilometer. Na nchi hii itaweza haitaendelea vizuri.